mstaafu kama ulikuwa kiongozi. Ulikuwa huko ambako watu wanazunguka, wanatembea na wewe, wanafanya nini? Yaani unaona utukufu. Halafu ghafla anakuambia leo ndio tarehe yako ya kustaafu. Bado huwezi kuelewa kwa sababu kuna sherehe ya kukuaga mzee Makaya. Huwezi kuelewa. Unaona watu wamejaa, wanatoa zawadi, wanaimba nyimbo vijana, unasema mambo sio ndio haya. Sasa baada ya hapo unaona wanamchukua mwenzako wanamweka kwenye ile kiti ulichokuwa unazoea kukalia. Ujue hapo mambo yamekushabadilika. Kwa sababu hawa wote watahamisha utii wao waliokuwa nao kwako, watamwekea huyu sasa. Ndio taratibu Mungu ametuwekea duniani. Kwa hiyo huyo mteule anakuwa sasa ndio baba askofu. Alafu wao wanakuita. Baba wanakuwekea jina mstaafu. Mie nilikuwa nimekaa pale. Alafu alikuja mchungaji akakufungulia chupa ya maji wewe. Baba askofu wake, mie akaniacha. Nikasema mambo haya kustaafu. Yaani mwenzangu yuko kwenye kiti, kwa hiyo anapokea huduma zote. Sasa mimi niliondoka kwenye kiti, ameniona tu na mimi na chupa ya maji kanipa mwenyewe, lakini hanifungulii. Kashangaa. Nasema huyu alikuwa mwenyekiti wa fellowship ya staff, kwa sababu staff tulisema tutafute fellowship wetu wenyewe, tutiane moyo, tutukuzane wenyewe. Kwa maana hakuna wa kututukuza tena. Nataka niseme kiongozi yeyote, wakati Mungu amekuweka pale, ukaona unapewa sifa, nataka nikwambie ile sifa sio yako, ya Mungu. Ni sifa ya Mungu. Lakini Mungu anakugawia na wewe kwa sababu unamtumikia. Kwa hiyo ukiona watu wanakuheshimu, wanakunyenyekea, ni sawa. Neno Mungu anasema astahilie heshima, aheshimiwe. Sawa, kwa sababu anamtumikia Mungu. Awe ni kiongozi wa nchi, awe ni kiongozi wa kanisa, mradi mamlaka yote ya kiroho na ya kidunia inatoka kwa Mungu, lazima mtu huyo aheshimiwe. Sasa lakini ujue pia kwamba ukiondoka tu kwenye ile nafasi Mungu aliyokupa, kubaliana na hali kwamba wanaweza kukupita, wanaweza wasikuone, na wanapokuwa hawakuoni, baki na moja tu: Mungu aliyeniita, aliyeniambia nipishe, ananiona. Ananiona. Bwana apewe sifa. Hivyo tulivyoishi na jela, tulijua hilo. Tulijua hilo. Wakati mwingine unakwenda, mimi nilikwenda mahali kumpokea mheshimiwa rais. Sasa na mimi nikazoea kama nilivyoenda, nimevaa kola yangu. Ha, nikaona wenzangu wanapanga kwenye mstari hapo, anasema ni nafasi ya askofu wa dayosisi ya Ruaha. Na mimi nikakumbuka mimi sio askofu wa dayosisi ya Ruaha, nikarudi. Nikawa nangoja neema nisogeze mbele. Haikuja hiyo neema. Nikakaa kule nyuma. Tena kwa sababu mimi mfupi sionekani. Tabu kabisa. Leo tulipokuwa tunaingia, askofu mkuu alisema wewe tangulia mbele kabisa unayehubiri. Mimi nikasema hivi ni kwa sababu nahubiri ama kwa sababu ndio mstaafu tena? Sasa alipokuja rais kwenye ule mstari, anasalimia sasa kwa nasibu. Nasema kama inavyosema Injili, kwa nasibu msamaria mwema tu. Kwa nasibu rais akaniona. Maana tumefanya naye kazi, tumetunzana. Akale, baba siku mtetemele. Hebu njoo. Yaani mpaka rais aje anione. Wale wengine hawakuniona. Ndio maana tunataka fellowship wa staff. Tutiane moyo. Rais yuko Dodoma. Mpaka aje akuone huko kwenye kijiji chako cha elimu. Sanga. Lazima sisi tutiane moyo. Amen. Kwa hiyo mimi nasema huyu alifanya kazi ya Mungu. Alikuwa kwenye kiti wetu, alituunganisha. Mimi na mzee Tiruka Mila alituunganisha. Nataka kusema tu, maisha ya ustaafu ni maisha ya upweke. Ni maisha ya upweke. Lakini katika fellowship ya watoto wa Mungu, unaona baraka za Mungu. Wanakuja watu sio tazamia, ndio wanakuambia mmeamkaje baba, salama. Lakini wale wachungaji waliofanya nao kazi, hawana nafasi, wako kule. Kule. Lakini nyinyi wachungaji mmoja mtastaafu, utaona haya mesa. Bwana apewe sifa. Anasema wasikumbukwe tu, lakini maisha yao yachunguzwe. Yachunguzwe.
mkiridhika sawa. Nataka kusema ndugu zangu, kiongozi yoyote, kiongozi yoyote usiogope kuchunguzwa, usiogope kulaumiwa. Ndio kwa maana mwako pale juu ya kilele wayatazame mambo yako yote. Sasa hivi mimi mtu ashuhiki na mimi, wanaweza wakasema huyu anafanya ni kwa askofu mkuu anafanya mambo kama haya, lakini nimeondoka kwenye kilele. Makaya furahi kuondoka kwenye kilele. Huko kuna kulaumiwa, kuna kuchunguzwa. Ni sawa, ni haki yao, kwa sababu wewe unafanya maamuzi juu ya maisha yao kama kiongozi. Sasa kwa nini wasiweze kukuchunguza? Kwa nini wasiweze kukulaumu? Maamuzi mengine yatawaumiza hata kama ni sahihi, lakini hawapendi katika mioyo yao. Lakini tunasema kiongozi lazima ajue kuna kuchunguzwa, kuna kulaumiwa. Na wakisha kuchunguza, anasema sasa tunaweza tukastahili kuwa vielelezo. Pengine una jambo moja, pengine mawili, pengine matatu. Niseme kiongozi yoyote, kwa sababu tunasema juu ya kiongozi, wakumbukeni walioongoza. Unapotembea katika maisha yako, iwe ni mbele ya pazia au iwe nyuma ya pazia, iwe kwenye jamii unakofanya kazi kanisani au kwenye familia yako, naomba ukumbuke ya kwamba yuko mtu anayekuangalia kwa makini, anatamani kuiga kielezo chako. Yuko mtoto mmoja, baba yake alikuwa mlevi sana. Samahani mnaolewa. Alikuwa mlevi sana. Sasa aliondoka asubuhi moja kwenda kulewa. Asubuhi walevi hawalewi jioni tu, wanalewa hata asubuhi. Kwa hiyo yule akaondoka, alipofika mbali yule mtoto mdogo sana wa miaka 4 akawa anakanyaga nyayo za baba yake pale, kukanyaga na kanyaga na yeye. Alipo anatafuta nyingine, anatetereka, anakanyaga. Halafu tena anakwenda tena anakanyaga. Akaenda hivyo. Yule baba alipofika kwenye mlango wa baa, akageuka nyuma ila kufikiria anachoangalia. Akamwona mtoto wake mdogo anahangaika kukanyaga nyayo alizokanyaga. Anakanyaga nyayo alizokanyaga. Halafu akaweka mkono kichwani. Akasema, Mungu nisamehe sana. Maana yule mtoto sasa atakanyaga mpaka ataingia kwenye baa hapa. Angalia sana maisha yako. Maisha yako yanaacha nyayo nyuma. Na hizo nyayo watu wanazikanyaga ili kujua unawapeleka wapi. Anasema mkiangalia mwisho wa maisha yako. Lakini pia niseme basi jenerali staafu na nyinyi wote ambao sasa mnaishi katika utukufu, mtastaafu. Lakini sio mtastaafu tu, mtakufa. Usimame tuombe.